ngageria gukwira ndu ha na nduranyita tondu wango ikwa ndarakwerewa niregwa takwa wi side yako ni ari gwatiriri ndirakwerewa wango ikwa nawe ndirathikireria ni uraria muno eterera hanini kwa ni murakaru ni stress ni nayo let me speak sawa ni jowe murakaru na maundu maya mothe ri no nginya mathire wajigwa ni wanatoki ari uguo menyaga ni muringange ni ndirerewa sawa okay sawa number 1 kaidi tugakari ti worth kuhura wigogo kitomi ndukagerie ukahura ndukagerie gukaitiriria sedicio rauga ngagogwikati ngagogwikati eh ni njova kwega kai na sura mbaya nikambukitie sura atiriri katikonwa ni wingi ni uretekira kuoho utige mwana nyumba na ithe ikweri ni na karo The other thing, okuoho, ohege tuwa bana fasi njega muno. Ya gweko ya wadhi ya renda. Ogoshi naka ide tukaka ula ageta agau. Wageta u. Bansi. Ogashine. Nisawa. Udhi jera. The next thing, ako run after another girl. So, akuna kitu nasaidia hapo. Weo wikio jera, nao mesijese ule tutuma gira guku umeshinda. Ha? Tiga kutheka. Tia udeka. Oletu tumagira kwa message ye. Umeshinda milioni moja. Tuma sijui, tuma pesa ngapi umeshinda milioni moja. Oko onio life ili ureda kwe chuse rari. Well and good, jera ni ugodhi. Nituwa bana kere, aigirio game boxi. Unanisikia? Ni dreshi ilio. Why don't you look for a man? Kai. Wangoi, are you serious? Ni deshiria tiriri na kura mushide da kuyo that is number 1 na gikoge tubane na kuyari na we muye ri noi agucoka hari we turitie maru ai no athukio voro ah thikiriria tugwetha mundu we wa kuno tu undu ndane ka muturire ri wakwa thikiriria twethe mundu wono mutide undu mureka nake Wangoni andu kambikie mutego ri. Mwethere kimundu, kimundu. Na andu ka ndu. Uriona go ki drive uguo ki kiharia. Na andu ka njaririe bici ile ingi. Mimi staki bici. Tondu no njaririe mundu. Ikorwe ni ati ni deal. Ati ikorwe ni muthako turathaka. Kimundu ikorwe ni bici. Nakura tiriri. Kafatukombore. Kafatukombore kimundu. Sawa. Kai. Kafatukombore kimundu. Nini nguvota riu? Wako nune da mushi wa kuruga meri. You either choose between odi jera kana kuruga me mushi waku. Wango indi ku nangu wa magoro kapisa ni gitu ambama. No. Na we darako ya. Eh? Darako ira. Darako ira. Aba ujire. Nwe tekira. Tuwe the mudo. Okay. Nire guwa indiyo ni sawa. Lakia ya nirafia. Nigo kutegi dira kutegi. Tumu hulire. Kai. Ni sawa na kini. Tumu hulire. Kwanza ndi nagathimu kangi haha kahana uria kareciria ndi na thimu ki na thimu ndoku anayo ngai ndu turavurira u nyamuka nuno ni mundu ese Njoki tiga itheru ni sawa piga kai ni ayo punge mwino ni kai tiga guoya sawa Hayo punge mwino ni kubonde kakwakwa. Hii ni life na noginya tu nye gituwa batu rere. Ona weno oshano. Kwanza uko. Haya piga haraka ukikunywa basi tuende. Ukwendo dhio mwire terere gituwa ba. Kenguire. Eh? Ugureko na ninoje. Kutiri kedu. Wanaki andoleti wokaro na nisura mba ya ndrona takwa ni ingiendeka. Kedike ulire. Hello. Hai. Wee wiko. Wiko na ndina wira ndirenda nguhe thaici. Okay, ikatiriri. Riki uri ureka. Tushamani hare tushamanagia. Si unajua base. Eh? Sawa, harakisha. Harakisha dakika 10 uguo tukorwo twashamania. Eh, hari mutumia ndirenda nguonanie nake urenda wira. Eh, arenda kurutira wira. Sawa. Aya, bye. Kai. Aya. Kunywa. Nitorathi wanani?
na denda to make a deal nawe. Denda deal ihana atiriri. Mtumio yo ena thina. Oke. Ena thina wa muthuriwe. Muthuri agakorwo ni aramucheza ugu. Na ena kaire tu handu. Aiya, that's very bad. Ndo ari kana iri engi. Eh. Ruto kona atiriri. Kana advice yako ile ndimuheire. Ndamwira ogu aratha kuri akiathake tondu hindi cio the ri no imutitikagira guthakirwo nemanyima amutitikagira ati mundu umenja so tukuonete o play ukorwo nake onako ni thiku igira ithatu uguo at least muonekane uguo mugithi uguo onako ni muka onakorwo ni kuria thiaga onakorwo akumukora kuu kana friends ake mamukore kuu at least message yori imukinyire akero he mundu maronekana hena mundu maronekana nake bethe yo ni kwa kwega muno tondu guti mwana umengitikira kuigwa mutimi yake he mundu exactly kusaga mena jealous you trenda ku trigger that jealousy in him just triggering to nueva mwetu only that only you understand me only that ni to trigger the jealousy in him only ni tutagawira professionally so natiria bele kultaira toyo no akwire he mutumia twateithirie toyo na ingikonia haha I kwa last week ado meire kindu 5000 toda muthondekeire muci wake na ukiagira wega muno so she is a very happy woman akira kira gokaiwa ni ajikia kindu yeah takoi muthomeru wiro yo we hehe no le toko haso na gutaithia ndu na gutaithia ndu professional Yanga ni ndui ya ungai tungimita atia ni talent kana ni gift kindu taki whatever so ni kumwira in details tondu nona ni nogo kuhutiriria ugu maundu maria maingi ni junior gukwira but it's only a game By the way, tuwete kaneri yeyo. It's only a game. Feel free na duka igwa kima katodo. Fata ito tuwa nuona na alata ya kima katukola. Na if possible na ya ona kia giyokana kamuduka ula uga hii. Okete, oke au koreha. Ona ya nefagete. Na korea tuka agendaga. Te korea uorenda. Ni sawa. Ni korea mbese jointi siyake hili ambi kusaka korea agendaga. Ni have no problem. Tondo target yetu ni kia tuone kana rata yake. Yes. I agree with that. Ni sawa. Ni sawa. Ni wega tuitikanirite ugu nginya mbere ya wangu. Tondo nike watuone thania. Ni joy by the end of everything you thank me. Ni wira uria ngukurutira na ni ukena. Ni joy koragwo wi sawa. So in case of anything re video kuhuthira ki anything. Nyeke yo bila. Tawana na baadaye. Tondo ni ngatiga my husband ya tonyete asokete tu moko ri makwa. Ngaigwa ngene ta. Kuni kyo gikeno by the way tondo ariri ti wega nyumba mundu umeo na ku kare ni migoki kajie kuringa cia mundu. Ina ngi ido hiyo mucharitie na. Mucharitie na thithino. Mundu oka kwananga. But it's not good. Ti wega, ti wega. So it's okay. Lewe ndokwalia tukimenye ugitufange ni undu wa expenses that and all that atire na thina atire na thina icio tuyari nake tukamenyora tukacotire ni sawa kireke tufangane nake ndigo kwira uria tukuona ni ndo kuhurira reke ndimutige ni sawa ndengere haria ndirathi ona mutigo kienjiririo thaici yani rumu avanga ndiru yambie wari ni kariki kingimetere bethe na nwaumire nwokorere atukorerete athaga ni ambiririe thaici tondu wari ona racoka mucigwika atia tiga twani mwana idale shuku by the way ona no atari wangithie akore nduri kuo that is also another game ida ukoraga muci almost every day akwa kinyaga the mwe ukinye the mwe nanuthu kana ringi athie muci akore ndikuo amenye yo riu ni chance bega nake yakumira gwita kene tugake agete nake makena oka guku magumire mukorane guku ukore riu twa mu capture na muthenya na day one na day one I think we don't have the radio lead. Yeah, sawa. Yeah, you can not do it. Thank you, my friend. I love you. Thank you. Sawa. Ni ngoragwo guo. Ngoragwo embassara. Gohana ta counselor.
Na sio siana? Siana ikolago na mutimia ija support them. Nagamo na once in a while. And I'm comfortable with that arrangement. Once in a while, ni siana wana kakaani mutumia? Ni siana. Okay. Juga hithi ito alogo showe. Taigua ni chia kinya. Kwa mutimia ni athi. Kati ika siona. Nanura menyati kuhino adhuri ya rea enge kana. Andu wa rea enge maeke bikoli. Matura neti ya nundu wa siana. Wa endo ni wa adhirire. Na hau ni wana adu make umia todo. By the way, ni andu wengi mono mara umia kibikoli. Mara atura musiri umwe na nyombari, mwenu ndo wakiko siyana. Kupulitendi, siyana siyo neone mamu, one ndadi. Lakini matetura kapa mwe. No, niye liya do, niye chiyana chiyana kinyaiji ya kuelewa maudui. Oh, wena siyana ngima? Tingi mauguwa todo, he kare study 7, ni kageform 1. Ah, netu nene kwe kaka kwa vaine kanini. So, at least they understand. Kakwa ne understand. No digi kia date yo nayo githie jire onda kigere ye. Angari witi gitumi ni yago guri ndingi enda nani ngorwe. Kwa tu la pretend tu kibikori. Ati tu ikari teva mwenu ndo wa mwana. Kava tu save us alias now. Anyway, I'm enjoying my work. Tawole uwe. No ade ya utengi na mwodo taya na onga gikena. Oge uta idagia. Nigio agimenya gati final. Te auti wene deal tule te auti tule. Ni wira tule. Gwerire. Ona tu wira. Mwodo akena gira wira wa. Ndiya haji kia tia, kuteidhie. Hadoo kuteidhie kamudwe daa kakena. Ona. Niguwa naki ya giyokai. Akona adoa ya hii. Adoa meki muwe muno. Nireguwa lu kastresta. Takarago waguwa lu nireguwa kibiende. Sidiwa ni kuwabia ukiwa mua. Ina mudu wa tristi, mura alia muka huma nirela meario. Nireguwa nkore ya kwege sensiri uwe mudu mwega. Kai mudhaya kaya ta kutuwalaka uti. Madhamonde ni wira, madhamonde ni wira. Na wira usio lagu wakikuwa wira, mbese na kikani wira agenda kakani kwa natu wira tutu. Ati kiroko tene wira, kusoka nyomba utuku. Imu anagiro meza ini yako, teporumu. Watu kiri ya, teporumu. Tondo keni utuku, na au kete ae monogu, akithi toro ni muramba, nirugosio kiroko, au kire lingi matene, adhi wira. Lusio ni kuturo, kiunikio kivikongi ya turi. Kwa mwana ni mwe ningejanga mwira, you must find time na mwana. Wadho ni kukura adhieta wadu maudu maigete muna wadhiko ishi. We. Andu wakari mani. Nati kwa ratu urakai. Kwa ratu senji liya ndira menyani ndu gira ratu mire ya senji ya. Wadho waikoe na kamu.
fire police ambia sirani and one must occur here. Mwambia ngonje, nibile mimi sijakunja upande huo. Nikikuja upande huo, bila shaka nitampatia. Ngoja kidogo, tatia lengo kuboda. Ngo kuboda wali. Karo amemaliza kujitayarisha. Mimi amemaliza kujitayarisha? Sawa, upelekwe na usome. Ni sawa sawa? We smart. Mloga, thank you. Thank you. Mwende? Utigeona Karo. Mwoso nega ya school. Ni sawa sawa? Niliongea na mwalimu. Karo, uwe unachukuliwa na basi ya shule na nililipa. Sona sasa wakati mwingine nakupeleka, rimwene ene mwirene kukopira, unaenda unarukia matatu. Sasa tuliongea na mwalimu. Uwe unachukuliwa na basi ya shule. Na, mwende, wanonge kero, wanangiro ngari ingiro, kambogo ya mwosia liyo geno umuise. Ati ya mwveri futimadhie, usikubali. Hivyo ni watoto wanaibiwa siku hizi. Nasikia? Mtu anakuja anasema anachukua mtoto anapima uniform ya shule yenu. Anakuja na kuita shule. Karo kuja twende wapi? Twende shule. Alafu ameweka katoto kamoja ka shule yenu hapo. Ukienda unaendwa nawe? Wana mtu akaruka mavua na kola no uise. Tiga anti. Anti nwa kionge kokua. Sawa sawa. Asiwe wengi wana mtu angioka kwere angachijui nini? Mwambie ndandi alifanya nini? Alikata. Sawa sawa. Enda usome. Tutaona na jioni. Tadu takuja. Thank you.
nyumirie thie ngutige wiki uri urenda gwika ino akaro shuari people don't run away from problems kuwathia na kukutina madhena makwa kugombe kale vanda mbaterere unda tere mulimo unataka nikuambia mara ngapi I have nothing to do with mucho rapa nie nimekata kauli nie kaandhiete tho karo tutigo ikarania nawe wa mundu ne kare gike eke uri arenda na muturire wake tondu riu nirona tingu control muturire waku to control wakwa tiga riu tutigane wa mundu ature wake ndo ino andigera nao nyuma karo tigo nasio wewe nga njengea nani tigo nasio na wana by the way ndugatindi uke ugigira karo sukuru ndiete ngimwosaga please ni sahau karo tiga tugature muturire wetu wachana na bibi yangu itoka tigana na indo ciakwa please riu no mbere please Wakimbe kama dharau mumu ondi rambe kaga ndrambe kaga please wachana na vitu yangu. Tigana na mtu mmefuko yakwa. Gonja. Watu uongea. Nikini kiroko. Uwezi kubali hata tuingie kwa nyumba tuongee. Ndio ndio rona na watu aje. Kile tukoe wa kinyanira kulia kulia orere nyinwa karo. Tuingie tuongee please. Tuingie tuongee. Tudo turaririria ndui ithwa karo. About us. Tigana na indo hizo siakwa. Lekia mfuko yakwa. No. Do you want to draw the rank with your Mombasa. Is it Kenya Mombasa? No, I'm going to Mombasa. Is it still Kenya? Ava. No. Tombe to the Moma, Marican de Tombe give Taku, Kutano to Tukonia, Mueda Takuondo. We can't ya Kenya. Car to Movida Quamagasa. And I'm not to be the Quanjuria. Is that Sava? Niki, wangu ndi mukenu. Tadu niki. Si jaburai ata kidogo. Mbira murai na mvango liko na kimemia. Oh, we. Murai na mvango liko na kimemia. Osio mulambangirite, nio kindusa ka murata. Wangu ina menyandwe murata. Atirere. Wewe agoteithie gucokage kunjokerera kariki. Tubu. Methia magwikite makumbangira mwina kimemia magumunyanya. Ni ndukandeherere. Ndiragoteithie haha nawe ndirona oguo. Si mini nilikuwa nakusaidia. Wangu ndo namenyana kinya kwa kiroko. Muna menyana kinya kwa kiroko. Tondu ureire ku. Yani wa vanga kunthukiria ritwa. Mbira mucorore we naguo. Wa kunthukiria ritwa. Ni ndurathekia ri. Wona we Njoki ni urathaka tondu wa riri. Guthi gugutwara ku ikimemia ri. Uthi unywe juice ri. Ni ndiraingirira ha. Ora ndwarite nganywe juice. Ni gugutethia ka gugutethia. Arabu juice muna mevangirite atia. Oko ukimemia ni rekirio nduita kiwi. Ndu agora gwakwa. Ni ndakwira atiriri wangui.
Nanywa juice, you muleta juice, ndese muramita juice, mume vangirite atia. Eh? Atirire. Na ndukire nyamaza muki angatike ukaka novoro. Nyamaza nikupatie uondo. Ura kurathire. Nanywa juice yo. Kuma na menywa na egwa kiroko. Angathake ndangatha ikumisio tuku. Nero ni rao kiro gunga okira ngigusaka kiongo kiri tuvite ngari gwa kwando alire kana ni ndui ngithie gwa kiambeni switch yugo ni yakora ni kimemia ni nake akai kimemia kaya what is that what is that wangu imbira na ngoro yaku nyumaniririe wega mutira muvanga uri cio na kimemia tondu ti mwite kimunya ri Njoki nie ngigwe ngikore ndirekire irari ndirari na mufango ngi na wacha kuwe na makosa wangu iwe na ma nichukulia makosa thank god Wanora inge ngwe siri ya, ningorerera kwe kuthuku. Although I am still very guilty. Very, very guilty. Ni wake makia. At least nene akoretho akaro. Nake, ni kwara ara nikore vesera mavitia make. Ake apologizaga. Nuona. Kuguo ni, in fact, ugu twaririe rita. Twaria rita na kinya. Tondo nimbukire, nimbugusaga mbisuritwe ni marakara na guilty. Bukiti. Ni mvito kani tiendo nyete ya nyomba. Leta nilo na vata Quran. Na keri une ae ae. Ako chini. Thank you.
tena. Divide kukwira wambira tukaririe Mombasa edwa karo. Kwema Mombasa na kuita mataima Mombasa. Nune ndo ingire ingi. Nidu edwa karo liu. Maundu mautu tengi madiriri ya turaya vanja. Nekatrili. Bisa inondo meruele. Luka de. Diangaria nilipia kama unajua watu. Kaima kimemia nuwambe kia uwa. Uwezi kimemia. Atiriri dhwa karo. Ojo kitete wenye mamurugi. Nisawa. Let me explain. Please. Let me explain. Nia duwe kule kiri atiriri dhwa karo. Nandithie kukwela ibi ya mada ya turaya vanja nandu nandikiriria. Yani nia urale detela dhina ava ukembira. Ninira move. The whole of this thing was anaka, set up. Anakola nge move nia ne mukinyu vando kakola nira diyo kwa mama hoteli. Tamakani kusetu edhwa karo. I was set up. Ula setu anu. Nye, set I was in the process ya gusari ya kivoni ya kia family ya kwa edhwa karo. Please. Duhu onduari itakotu kule. Nimekuja kujua kuna kuingine kwa kura. Get up. Nindira ya kuenda kanita tika ngoro andina menya. I did not know what was happening. Nengi kwera umerea kairi. Ruora ambira nyume mpye kutu kwa nawe edhwa karo. Uorele buwai. Ambira nyume nyomba kwa kwa nawe. Enda ukalare kule ulikuwa njana. Enda nukonde nyaba mnoe? Wamu. Tumbo. Hivu kunyube no liko tarakena. At least do it only. I'm happy for some time. But. Tondo vani vise varia. Varia kaa menyera. Kai. Varia kaa menyera we woko. Ewa se dewe kako da bie bansi na yore. Yeah? Yone ni gare hero yode. Na, by the way, how did you manage? Ah. Mudo mamu eri meda go kuikara ya Syria. Uga shora. Uga ikara deo. Angkira menya kanya ambe yo. Kade kai fukure jima. Angkira menya na ambe anja ke insurance ne ya ku. Uga dire te kwa nsa ni koruga waro bire. Pio. Na angetu kwa tiyo ndo tochi. No na inyumuri uruga rume todo aliri. We wono na kaire tuli. Akura na kaire tuli. Nuamu tuli hiri kinyamaru. Ukimuhoya msama. Neguwa. Kuligana na ulea jiraga. Ala urokile uramu tulidia maru. Wamwele nyuko mtu uramu Mombasa. But as for her, eka the same mistake. Ni atake na anduriria. Oka muigata. Atake na anduriria. Sincere, kota age muigwiratha. Ni ndirae na anza ningira mwigwira. Nyugia mudhike yagia utulidia maru. Na ningira mwigwira renda onge kuri. Jirane gadige kire haha e. But. To a journey is a story. For now, it's you and me. Mombasa yone ya nemo vile, niwa yungu ambako vila. Sure. Yeah. Tukudi Mombasa? Nitu ambako di Mombasa. Wiki kiuga idhile igire yukua, idha to. Tushoke. Eh. Kukuro wa relax. Umwele taweko da ino. By the way, higete kinyadimu. Dari uki nyori ya gumu ira. No, akweli yungu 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 Jerry, you are wicked. A queen in by a comorate. Your kinny dog, kinny gumuira, that the same time go where this my time. So, what's your father 20 Mombasa? 20 vineyard, he don't want to our carim. Lou no dake would you go to Sokania? Well, to the Nejaco pack, olive. Wait. Ufago, you're the new one. What are the other kids? What are the other kids?
ni master. Mwani neti kio mundu ni neti kio ni. Bro, nuete kio mwa? Iho ke mundu kile yuru mundu. Wano shore teo? We. Ono le wajoli diyo ni mwe. We, ato juga demo shori. Arafu. We ni waluha. Arafu. Uwe, ni murahota. We ni urahota. Ini ngo pota bata mudanyo se mugawa kone famia ni ndikende kabutu ni unura kora ni kuvamiero na ona tonge kuvamiera ri deho nikyo de thini wa ngimiriko we wi se ni trick kwanza ngaiwe tele basi tikaboya ni sawa sawa patoka korwa bo turutete wira mwingi nawe sawa ono ndukage guwe ni de thini ugo kwero ati ngohoro anga wa kianga wa kuvamiero ndakua hapo sawa hakuna mwenye atakuguza ni sawa sawa we ni ukota. Ewe, you are the producer. I'm the director. Ewe, look at your action. I'm one. The director. I'm the actress. Uga action on the way around the lady. Mara hiyo hiyo. We're until today. Eh. Sawa. Then, soon in it. Sawa. Kuregea regea. Sawa.